Mtazamaji wangu, yakiwa imesalia masaa machache tu kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya kuweza kuwachukua Wakenya kwenye maandamano ya 77, maandamano ya kwanza kabisa kwa jina ya 77 ama kwa jina la 77 chini ya utawala wake Rais William Samoei Ruto. Bwana Raila Odinga ameweza kuachia kombora la tangazo kuelekea kwa serikali, yakiwa yamesalia masaa ya kuhesabu kuweza kuingia kwenye maandamano makali. Odinga, kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, kutokea upande wa Chungwa House, nikimaanisha afisi ya chama cha ODM hapa nchini, ameweza kueleza kwamba yupo tayari kwa udi na ufumba, yupo tayari kuweza kutoa uhai wake muhanga kuweza kuhakikisha kwamba Wakenya wanafanya nini, wanakombolewa. Na Odinga anaachia kombora lake kuelekea kwa utawala wa Rais William Samoei Ruto, kipindi ambapo Rais William Samoei Ruto ameweza kuhepa kutoka hapa nchini kuelekea taifa la Comoros kwa ziara ya siku tatu. Odinga ameweza kusema kwamba hawezi kutishwa, hawezi pewa vitisho kuweza kutupilia mbali maandamano yake, na akaweza kuambia kwamba sasa tangazo lake ni kwamba maandamano yatakuwa yanafanyika kote nchini. Na hivyo basi akaweza kuomba wafuasi wake kutoka maeneo ya Kisumu, kutoka maeneo ya Siaya, kutoka maeneo ya Migori, kutoka maeneo ya Umabei, kutoka maeneo ya Kisii, kutoka maeneo ya Nyamira pamoja na Kericho County kuweza kujitokeza na kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya nini, wanaungana naye kwenye harakati za kuweza kukomboa taifa kutoka kwa ile tax ambayo Wakenya wameweza kuwekewa tax kubwa zaidi. Kile ambacho nakuomba tafadhali, zidi kupiga subscription. Ni mengi ambayo nitazidi kukupasha, ni mengi ambayo nitazidi kukupakulia. Jina langu Mr. Goit.